Karibu tena mtazamaji unatazama taarifa za KTN leo. Hii leo kwenye makala yetu ya kila Jumatatu ya elimu na taaluma, tunaangazia mchango wa wazazi hasa kina mama katika kuwapokeza elimu watoto wao ikilinganishwa na watoto ambao wamekulia mitaani wanaopata kupitia njia tofauti. Elvis Kosgei alizama nyanjani na kutuandalia makala haya ya elimu na taaluma. We have talented people, and we have those who are also, they have knowledge, but what they are lacking is something called opportunity. Ni video ambayo imekuwa gumzo munchini kwa namna kijana huyu katika uchanga wake anakiporomosha Kiingereza, utadhani ni mzao wa uzunguni, ila anachozua mtoto huyu si michezo ya kitoto, bali ni mambo yanayoangusha ratili ya malezi. Wanasema tabia ni ngozi, hivyo hulka na falsafa za binadamu ujengeka pindi anapotambaa hadi kusimama dede, kisha kutathminiwa katika upeo wa utu uzima. Wanasema mtoto mleavyo ndivyo akuavyo, ndipo satulizama nyumbani mwa mwanamke huyu ili atupambanulie na kulinganua athari ya elimu ya mzazi katika kunoa makali ya watoto wao. Kama mama amesoma pia, anaweza saidia mtoto kimasomo nyumbani. Anaweza kuwa akimsaidia kimasomo nyumbani na mtoto akienda shule pia, mwalimu pia anazidi kumpatia. Sasa mtoto anakuwa mwerevu zaidi. Anadai kwamba uhusiano wa mama na mwanawe uboresha kwa kiasi kikubwa uwezo wa kufikiri wa mtoto. Hivyo mwanamke aliyebahatika kuelimika umsaidie pakubwa mtoto wake kujiamini katika masomo. Yule ambaye amefundisha tu na mwalimu na mamake hajamfundisha, anaweza zisahau nyumbani, kwa sababu watoto usahau haraka. Sasa ukirudia ni vizuri sasa atakuwa anashika chenye amefundisha bila kusahau kwa haraka. Mwanamke ambaye hajasoma saa zingine ni changamoto sana, kwa sababu haezi kuwa na ile maarifa ya kuambia watoto wake. Usemi wake unaibua maswali zaidi kuhusiana na mustakabali wa watoto kurandaranda mijini ambao ukosa malezi na hata mafunzo ya wazazi wao hasa kina mama, jambo ambalo lilimsukuma baba mdogo huyu kupasua mbarika alipozitembelea studio za KTN. This goes to the street families first. I cannot make a decision for you, for that individual. So they call them chokoras. So I cannot make decision for a chokora. I was also given that title chokora. Yeah. But I made my own decision, and the decision I made was right. When you're a bright woman, you're providing a very good platform for your child, in that your child is going to, you are the first role model of your child. And if they are given that chance, I'm sure. Tukilinganua kijana huyu mkakamavu alivyokuwa hapo awali, ni dhahiri kuwa hali yake hapo mwanzoni ni ardhi na mbingu na alivyovalia hivi sasa. Ina maana kuwa aliacha shule kwa kukosa kumshika mkono. Lakini je, tuna mchango gani haswa katika malezi? Sometimes even these children get sick, and when you are not educated, you seem not even to understand what they are suffering from. Performance of the children mostly it depends on the parent. It doesn't depend on how learned is the parent in the family. It's all about the commitment of the parent to the child. Huku tukisalia kwenye mada kuu kati ya mtoto aliyepata malezi na fursa ya kuipalilia kisomo chake na yule aliyekosa kubahatika kwa sababu moja au nyingine, wana tofauti gani? Elvis Kosgei kwenye makala ya elimu na taaluma.